Kalonzo, baba toa Kalonzo, aende Ukambani, afanye maandamano Ukambani. Wajahkoya, aende Western, afanye maandamano Western. Sahi school fees imepandia kila mtu, imepandia mtu wako Kisumu, imepandia mtu mwenyako hata Mount Kenya. So tukienda maandamano, tuende maandamano Kenya mzima. Jana Raila amesema tarehe saba mwezi wa saba uende maandamano. Sasa kila mtu aende maandamano kulingana na njia yake. After 5 years sisi tunalea. After 5 years tunalea na wengine watasikia vizuri. Pesa, anatoa pesa kwa mfuko yake, analipa wabunge. Ndio bili ipite. A change katiba, akuwe president hadi 2052. Tumekata. Ruto must go. Ruto must go. Na tutaweka bunge leo na inchi kila mahali. Tutaweka bunge kila mahali. Tupereka huu Mr. Kutenga nyumbani. Na Wakenya pia wasikii maneno. Ruto, kwa kampeni ya Ruto, Ruto aliweka Wilbur. Na ilituonyesha tu dalili ya Ruto ilikuwa mjengo kutoka kitambo. Aliweka yake aliweka Wilbur. Kasi ya Wilbur ni nini? Si ni mjengo. Hata Wilbur yenyewe iko wapi kwa sababu? Na sasa hivi mwenye anaumia kusina kila mtu. Ni mtu watu wa UDA. Nao ndio sasa hivi wanatuambia tuende maandamano. Raundi hatutaenda maandamano vile mnafikiria. Toa Kalonzo. Baba toa Kalonzo. Aende Ukambani. Afanye maandamano Ukambani. Wajahkoya aende Western. Afanye maandamano Western. Kila mtu afanye maandamano kwao. Ndio tujue. Tukienda maandamano isikuwe Nairobi peke yake. Na maandamano ikuwe Kenya mzima ni maandamano. Sio watu wa Nairobi si ndio tunajua maandamano. Hapana. Sasa school fees imepandia kila mtu. Imepandia mtu wako Kisumu. Imepandia mtu mwenyako hata Mount Kenya. So tukienda maandamano, tuende maandamano Kenya mzima. Tuonyeshe William Samoei Ruto tumechoka na serikali yake. Tumechoka na serikali ya kutenga kila siku. Jana Raila amesema tarehe saba mwezi wa saba uende maandamano. Sasa kila mtu aende maandamano kulingana na njia yake. Kila mtu aende maandamano kulingana na njia anahisi njia. Hatuwezi kuwa kila mara tuende maandamano. Tuende maandamano. Na sasa hiyo miaka pia zinaenda, masiku pia zinaenda na Ruto hapo tu. Bora tuende maandamano, tutoe William Samoei Ruto State House. Ruto hana amani. Penye yako Ruto mwenyewe hana amani. Jana nimeona William Samoei Ruto na timu yake. Kume Ruto anaogopa Raila. I think hata akiona penye Raila akaanza toka mbio sana. Baba Ruto anakuogopa. Baba fanya kitu. Sisi tumekubali hata kukufa. Juu Wakenya wasikie vizuri. Tumekubali kufanya kila kitu. Wakenya wasikie vizuri. Hatuwezi kwa after 5 years sisi tunalea. After 5 years tunalea na wengine watasikia vizuri. So, Martha Karua, na kuomba kwa unyenyekevu. Tafadhali. Watu wa Mount Kenya. Mulisema mulipigia Raila Amolo Odinga 2 million. Tunataka kuona na watu wa 2 million imetosha kutoa William Samoei Ruto State House. Watu 2 million, abu niambie watu 2 million. Tukue kwa barabara atununue State House tutafika. Na raundi tunafika State House. Sio hizo zingine tunaendaga tunatibua tena na turudi raundi. Muda tupa tunaenda. Mtu baka tufike State House. Hatuwezi kubali jinga kama hii. Na raundi kila mtu tafuta kitamba na maji. Wakitupa tunaenda. Wakukufa wakufe. Wakubaki wabaki. Hivyo ndio revolution. In 1992.
In 1992, Raila alijaribu na tukukua. Hii atukukua. 1992, baba alijaribu na tukukua. Na sahi tuku. Tuku. Tumekubali kufanya kila kitu. Raila Amolo Odinga apewe haki yake. Na mimi jana nilikuwa karibu na Raila. Raila bado ni mtoto. Hajazeeka. Raila ni mtoto sana. Raila bado ni mdogo zaidi. Raila bado ni mdogo. Ni miaka mutahesabu, miaka mutahesabu. Lakini Raila bado atabaki tu Raila. So nikimalizia yangu ya mwisho. Nikimalizia yangu ya mwisho. Wa Kenya, maisha iko juu. Maisha iko juu. Baba akisema ni maandamano, tafadhali. Baba akisema ni maandamano, tuende maandamano. Tuende maandamano. Usiangalie ati wewe ni kabila gani, usiangalie wewe ni kabila gani. Tuende njaa ijui ukabila. Njaa ijui kabila. Baba sema ni maandamano, tuende maandamano. Wacha nikaribishe ndugu yangu Nuru Kanga aongee. Just 1 hour, 1 minute. Uneza brief na kuru yo bunge la wananchi venye wanasumbuliwa hivi, unaweza waambia nini? Tutakuja kuback up ama. Asante sana mtu wa Nakuru. Sisi kama watu wa bunge la wananchi ya Jakaranda tuliamua kama ni mbaya ni mbaya, hata watupe tear gas ama wafanye atutoki. Sisi tumekubali kukufia Raila Amolo Odinga, na ningependa kuambia watu wa Nakuru mkuwe strong. Hakuna kitu kinakuja kurahisi. Mkuwe strong. Na hapo ningependa kuambia watu wa Nakuru, Nakuru tunakuja. Sisi hatuogopi Ruto. Atuogopi serikali ya UDA. Atuogopi. Tutakuja hapo na nimesema tutatembea Kenya mzima. Tutaweka bunge la wananchi. Juu tunaona dawa ya William Samoei Ruto ni maandamano. Ruto mwenyewe anataka maandamano. Hata Ruto amechoka tu kusema tu hii kitu imenishinda niende ndio awezi. Lakini hata Ruto mwenyewe anaona hii kitu imenishinda. Asante sana.